Shukuru Kilifi County Government mwaka juzi ilituletea mradi wa kisima ambayo iliweza kuchimba hapa na ikatuwekea tank ya maji ambapo wananchi wa Mshongoleni Pendukiani tulikuwa tunashukuru tumepata maji. Mshongoleni ni eneo ambalo lina zaidi ya watu 7,000 ambao katika mradi huu walikuwa wananufaika kwa kupata maji, na baada ya kura za tarehe 9 hapo ndo tulipoanza kupata shida ya maji katika kisima hiki. Kuna kiongozi ambaye ni Ruben Katana, alikuwa MCA. Baada ya tarehe 9 yeye ndiye alikuwa akisimamia kisima hicho, kwa sababu moto alivovuta alikuwa ni moto ambao ameweka drop anatumia nyumbani kwake, na alikuwa akilipa analipa bill ya maji pamoja na kutumia nyumbani kwake. Baada ya tarehe 9 kura kuisha, alipokuwa amekosa tukaanza kuhisi matatizo ya maji, mara tukaenda kutafuta maji amefunga. Ndio jamii tukashirikiana, tukatuma mzee wa mtaa aende aulize tatizo ni nini.